Mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro amesema kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 11.4 za kusaidia maeneo kame nchini kukabiliana na changamoto na makali ya ukamwe hasa katika kaunti za Mandera na Garissa. Kauli ya Nyoro inajiri wakati ambapo Wakenya wanazidi kutoa hisia mseto na makadirio ya mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 11.4 kwa ajili ya maendeleo katika maeneo ambayo huathirika na ukame kwa viwango vikubwa. Watu wa Siwayu, watu wa Masabit, watu wa Wajia, Garissa County, Turukana, Marsabit na wale wengine wote, hao ndio wanachukua ile ya juu zaidi. Now all the 36 counties that are benefiting from equalization fund. Ya kwamba tukitengeneza hii bajeti, tumeweka bilioni 11.4 ya equalization fund ya kusaidia hizi eneo wainuke kimaendeleo. Kulingana na Nyoro, serikali imetenga bilioni 11.4 kwa ardhi kame na nusu kame kwa ajili ya maendeleo, huku milioni 700 zikitengewa sekta ya elimu. Zaidi ya milioni 26 zimepewa tume ya kuajiri walimu TSC kuwezesha tume hiyo kuajiri walimu 20,000. Kwa ile fedha nimetaja, kuna fedha 700 billion shillings kwa ile nimesoma, kwa ile nimesema, hiyo pesa tunaweka kwa elimu ya watoto wa Kenya, elimu ya watoto wa Mandera, elimu ya watoto wa kule pwani, watoto wote, kwa sababu masomo kuliko barabara ndio itapeleka Mandera. Mbunge wa eneo bunge la Lafi Mohamed Abdi Kir sasa kitaka usawa katika ugavi wa rasilimali katika kaunti zote, akipinga dhamana ya mtu moja shilingi moja kura moja. Ile cash transfer. Na hiyo pesa tunataka wale wazee wamewekwa kwa register juzi, tunataka waanze kupata ile pesa. Na tunaweka hiyo pesa yote katika budget. Cash transfer for the 70 years and above, severely disabled and orphans. Wale waliandikishwa juzi. Na tunataka hiyo pesa wakue wanatumiwa kwa M-Pesa. Mohamed Hussein ambaye ni mkazi wa Garissa anadai kwamba kama jamii ya wafugaji ipo haja kuwekeza katika mradi wa maji na kuwanasua wafugaji wengi ambao huangaika nyakati za ukame. If we are getting only 15% that goes to the counties, and I am sure we got that because of the constitution of 2010, when we have now come up with the counties. So our people are asking themselves, if the 85%, and I'm sorry to say this, we have started the debate that now we want to audit and see where the 85% goes. So that is the headache that now we will have as a committee. Haya yanajiri wakati ambapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 inazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Kenya.